daw sino ko alam. Yung baya. Hey. Kama. Kama o kibari. O kibubuka. O jajiwa kweli kabisa mmoja chosewe. Kwa mana? Kwa mami mkubwa analia tu. Ah. Analawe pande hii. Mwenye walie. Na mwingine? Alisomeza huku. Mwenye walie. Analia? Dada yako analia ama ndugu yangu. Ndugu yangu. Ah, nilikuambia nipasoro kwa katajo hawa. Hawa. Ametoroka eh? Ametoroka. Na bi moja? Bi moja hapa dai. Anajua mbe gani? Niko tapu, niko tapu, niko tapu, niko tapu na matiti, niko wati, niko wati, niko wati. Manake? Manake pwana kutaenda, asa iko wati, asa ukienda, akikupokea si zambi. Oh. Hakuna zambi eh? Hakuna zambi. Kwa mwana mwenyewe ameshaenda yamebakia was very nice. Hayo ni mambo mazuri unafundisha mema, kwa maana si ubaya hata kwa Mungu. Hata kwa Mungu hana ubaya. Kwa maana bwana yake ameenda, hata kishaenda amefungua njia, hata bila kienda, hata bwana wewe uko was unaweza oa bila kufariki. Bila kufariki usioe. Usioe? Usioe. Josephine ameenda. Na Dorsi? Usimue. Kwa mwana ule bado ingali? Hei. Ule ambao unawaja? Ana matiti mbili. Na nini? Na Kisumu. Na ule ambao unachukua? Matiti mbili. Na nini? Na Kisumu. Kisumu ni Kisumu? Kisumu ni Kisumu. Ya nini kupambaika? Kupambaika. Hivyo ndia mama ni jina tu. Dorsi, Christine, Jael, Frida. Lakini? Kisumu ni Kisumu. Wacha kupambaika. Wataheta ukimu. Ndio kimi. Ni alafu anaka mbaya nimeona wako hapa chini wana condom. Na condom kama bwana wangu amekataa condom. Bwana wako amekataa condom kwa sababu kwa maana hataki mambo ya nje. Amekataa kabisa. Anasema nikichukua condom lazima nipate mwanamke wa matiti tatu. Mtu mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Unachukua condom. Sawa. Na kama matiti mbili Kisumu ni Kisumu. No different? No different. Na wanaume waji mambo hayo. Wanajua wanaume wengi, wengi wajinga. Akiona mwanamke ambaye anakeria, anasema ni mzuri. Lakini ni Kisumu? Ni Kisumu. Na ule anakeria? Ni Kisumu. Mrevu? Ni Kisumu. Mfupi? Ni msivu. Ni Kisumu. Membamba? Ni Kisumu. Mnene? Ni Kisumu. Kisumu ni Kisumu tu. No different. Wanaume wanaleta ukimwi. Wenyewe wanaleta ukimwi. Wenyewe ndio wanafuta ukimwi wanaleta kwa mwili. Kwa fikira yao. Fikira. Sio na maana. Hata huyo mtoto wangu Usela, ukivile unaniona hivi, na mimi na mimba. Unapimi apenda mimba? Mimi sipendi mimba. Upendi? Sipendi. Lakini bwanako, bwanangu ndiye analazimisha mimi usiku. Anasema anataka Kisumu. Alamu na mambia? Na mambia ni yako. Ni yako, kwa mbia pilo pendazo. Kwa mwani kisi ni kikataa, ataeta ukimu. Kwa hivyo, na mtu bae free. Na mseti free? Hei, na mseti free. Kwa mwani mimi bibi yake, na wewe ni mwana yangu. Kwa hivyo, mseti free. Na watu ingine? Wanake ingine ambia banake, sita sitaki kwa mwani mtu yangu, huyu sela, bado mdogo. Sasa hende wapi? Inje. Atavaa nini? Godom. Na ukunje kupita godom? Mama tapata tena. Kwa mwana kula dakika ya kupita, na mama tapata. Habadhali, set free. Bwana yako set free, kupande yako. Na yako set free, kwa bwana yako. Kwa mwana ni mwili ni moja tu. Mwili? Ni moja. Very nice.